Bonnie Lello. Lello, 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 Lello. Bonaventure. Nondoka. Macizit nondoka. Senat nondoka. Masenat nondoka. Dunia ini. Siapa itu? Tumekuja. Kutembea. Dunia ini. Siapa itu? Tumekuja. Kutembea. Kina mtu. Atapita. Kina mtu. Ataondoka. Ishi na watu vizuri, ukifa useme makazi mema. Ishi na watu vizuri, vizuri. Cheese not. Halo bwana mkubwa, niambie. I say, sasa hivi madili hamna mjini ambaye kupigana simu, ndo maana hata tumezima masimu yetu, hata tutake tapatikane. Yani chali yangu ni mjini kumesharibika. Da, basi kama unakuja baridi. Kama unakuja baridi, kama unakuja mjini.